Katibu wa jumuiya ya wazazi chama cha mapinduzi CCM wilaya Ilala, Comrade Mtiti Jerabi Mbasa leo amefanya kikao na wajumbe wa jumuiya hiyo kutoka wazazi kwenda umoja wa vijana UVCCM kuanzia ngazi ya matawi hadi kata, kilichofanyika katika ukumbi wa CCM wilaya Ilala jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, wajumbe wa jumuiya ya wazazi walipewa semina pamoja na kujengia uwezo juu ya kujua majukumu yao katika kamati tendaji kuanzia ngazi ya matawi hadi kata. Akizungumza na wajumbe wa jumuiya hiyo, Comrade Mtiti amesisitiza umuhimu wa kufanya kazi kwa kufuata kanuni na taratibu ili kufikia malengo ya jumuiya. Tukifanya kazi hizo kwa ufanisi mkubwa katika maeneo yetu ya matawi, maeneo yetu ya kata, hata wananchi watakuwa na imani na sisi na Chama cha Mapinduzi ya 100% kuhakikisha tunapata kula za kishindo. Twendeni tukafanye kazi katika maeneo hayo. Tusimamie maadili ya vijana wetu, maadili ya taifa kwa ujumla ndani ya wilaya yetu. Maadili ya vijana wetu yamemonyoka kwa asilimia kubwa. Vijana wetu imefikia mahala, mimi hapa naongea na vijana, lakini nyinyi ndio wawakilishi kwenda kwenye vijana. Mkasimamie maadili ya vijana kwenye vikao vya vijana, mabaraza ya vijana. Baraza la vijana linaongozwa na mwenyekiti wa jumuiya. Wewe una nafasi ya kuzungumzia maadili ya vijana wetu. Sasa sisi tusiwe sehemu ya mmomonyoko wa maadili na kuleta mpasuko wa maadili kwa vijana. Manzali sisi tunatoka wazazi kwenda vijana. CCM oye! Tuwe sehemu ya mfano wa kuhakikisha maadili ya taifa letu yanazingatiwa na yanaimarishwa kila kukicha. Nawaomba ndugu zangu wawakilishi kutoka wazazi kwenda vijana, ndio walinzi wa chama chetu. Nyinyi ndio walinzi wa jumuiya ya wazazi. Mnatoka wazazi kwenda vijana. Kule kwenye vijana mnakwenda kufundishwa yale ambayo yanafundishika kwenye umoja wa vijana, kuyaleta kwenye jumuiya ya wazazi ili kuenenda na utaratibu wa vijana katika taifa letu. CCM oye! Lakini kule unakwenda pia kufundisha maadili kwa vijana wetu. Ndugu zangu, hali imekuwa ngumu. Tabia za vijana wetu zimekuwa ni za ajabu. Mashuleni kwetu, mkienda mashuleni kutembelea mashule, hebu kamati zenu za utendaji himizaneni, nendeni kwenye mashule, shule za msingi, shule za sekondari, nendeni kwenye vyuo vilivyowazunguka katika maeneo yenu, mtakutana na vitu vya ajabu. Vijana hawaelewi kabisa kama kuna maadili ya taifa. Kijana ameharibika kabisa. Kijana wa kiume anakwenda anatembea na kijana wa kiume mwenzake, anatoa mwili wake kama sehemu ya kujinufaisha yeye pamoja na maisha yake. Yeye ndio anafanya, ile ndio sehemu yake ya kutembea nayo, kijana wa kiume. Alikadhalika kijana wa kike, kijana wa kike anatembea na kijana wa kike mwenzake. Maadili yamepotea kabisa. Na sisi tumepewa majukumu mahususi na halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Hii kanuni imepitishwa na halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwamba jumuiya ya wazazi kazi kubwa itakayofanya ni kusimamia maadili ya taifa kwa vijana wetu, ni kusimamia maadili ya taifa kwa watoto wetu. Lakini tunaonekana sisi kama sehemu fulani ya kuto kusimamia maadili, tunakiachia Chama cha Mapinduzi, tunaziachia taasisi nyingine. Basi tujikite katika malengo ya jumuiya ya wazazi. Nawaomba sana ndugu zangu, wazazi kwenda vijana. Sasa hivi nimewaeleza wazazi kwenda vijana, kazi zenu ni nini? Tufanye kazi kwa upendo, tufanye kazi kwa kushirikiana, tufanye kazi kama familia,
ya jumuiya ya wazazi. CCM oye! CCM oye! Naomba msijione kwamba jumuiya ya wazazi itabaki kuwa jumuiya ya wazazi. UWT itabaki kuwa UWT. Vijana itabaki kuwa vijana. Lakini katika jumuiya hizi ndani yake kuna ushirikiano wa jumuiya hizi zote tatu pamoja na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana chama kinatupa mamlaka ya kwenda kutafuta kula kwa wananchi. Ni jumuiya pekee ya wazazi iliyopewa mamlaka ya kwenda kuzungumza na wananchi, kwenda kufanya mikutano na wananchi kutafuta kula za Chama cha Mapinduzi. Msinione mimi nakwenda kuzungumza na walimu. Msinione mimi nazungumza nakwenda mashuleni. Wapo walimu 100% wamekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya sisi kwenda kufanya ziara kwenye shule za ambazo walimu wanafundisha. CCM oye! Wameona sisi sasa tunawajali. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi iwe ni sehemu ya kujali walimu, iwe ni sehemu ya kutatua matatizo na changamoto za walimu. Katibu Mkuu Comrade Ali Haki ametuagiza twende tukatatue changamoto za wananchi, tuzilete na tuzifanyie tuzipatie ufumbuzi. CCM oye! Uchungu wa mwana! Viva vijana, viva! Kwa hiyo nawaomba tunapoingia kwenye vikao vyetu tusilete magomvi na makatibu, tusilete magomvi na makatibu ema, tusilete magomvi na makatibu na wenye viti wetu, tuwaheshimu kwa mamlaka walizokuwa nazo. CCM oye! Wewe ni sehemu ya ushauri kama sehemu ya vijana. Nimewaambia nyinyi ni sehemu ya vikao vya jumuiya ya wazazi.